Okay, kwa hiyo wao mara nyingi watu wana passion. Ndio. Sasa unakuta kila kitu lazima ufanye kwa ubora, hata Mungu ana deserve. Yaani anataka tufanye vitu kwa ubora. Kwa hiyo unakuta mtu anasukumwa na passion. Ndiyo. Na ile kiu na hamu ya kuja kufanya wakati huo haiko tayari na hajajiandaa. Sawa sawa. Kwa unakuta inabidi aje. Sasa tunachofanya ni kutumia tu hekima kwa sababu mioyo ya watu mapokezi ni tofauti. Ni kweli kabisa. Kila mtu ana mapokezi yake, utakapomwambia kitu. Ndio. Kuna namna atareact. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Mungu anatusaidia kuwapa hekima namna ya kuweza kuongea nao. Ndiyo. Bila kubwa tunashauriigi mtu akafanya mazoezi. Hata huyu mwenyewe mara nyingi na yeye anasumbua kwa muda mwingine unakuta. Kwa hiyo si kwa sababu tunapenda viwango, na mimi hii kazi ni wito na ni kazi yangu ya madhabahu mimi naiita. Sawa sawa. Umeshaelewa? Kwa hiyo ninapofanya sifanyi kwa sababu yake mwimbaji yoyote yule. Nafanya kwa ajili ya Mungu. Sawa. Sasa sawa. Kama Mungu ana deserve vitu vizuri, inahitajika kufanya, yani afanye mimi nipiganie tupate product nzuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Okay. Kwa hiyo sasa mara nyingi tunawaambia kufanya mazoezi. Unampa na nyenzo kati, kwa sababu mimi nimesoma hiyo sound engineer kwa miaka 2 na music in general. Ndio. Kwa hiyo zile nyenzo ambazo najua zinaweza zikamfikisha mahala fulani, nitampa. Kama nina muda naweza nikamuelekeza, kama sina muda naweza nikamtafutia hata mwalimu au ene means ya kuweza yeye kuachieve kile ambacho kinatakiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona product zinakuwa at least tunapata nzuri. Okay, kwa ambao labda wanamsikia OG sasa hivi ni producer ambaye amefanya kazi kwa miaka mingi sana. Ungetuambia labda baadhi ya waimbaji wengine ambao umefanya nao kazi, watu wafahamu bana huu ni mkono wa OG. Angalau hata wawili watatu ambao tayari wameshatambulika. Ni wengi sana lakini nitataja kwa chache tu. Wa kwanza ni Angel Bernard ambaye ule wimbo wake najua wengi wanaofahamu unaitwa Nikumbushe Wema Wako. Yeah, sana tu. Yeah. Ndio. Una viewers karibia milioni 10 inaenda. Eh bana eh. So wa pili ni mdogo wangu Joel Lwaga. Ndio. Ile nyimbo inaitwa Yote Mema. Kuna Flora Mbasha. Yes. Kuna wimbo unaitwa nini, Furasi? Sio Furasi, sikumbuki. Miaka mingi bana. Yeah, kuna John Kavishe, nyimbo inaitwa Ukiri. Kuna Joshua Rugendo, nyimbo inaitwa Makerubi nasema file. Alafu kuna nyimbo za Paul za albamu ya kwanza. Okay. Paul Clement. Ndio. Kuna Martha nani ile alimba Nasubiri Baraka, anaitwa nani sio? Yule alikuwa anaitwa Martha Baraka. Ni nani Nasubiri Baraka kutoka kwa Christina Mbilinyi. Definitely. Huyo kuna wengi sio kumbukira kwa uchache ni yao. Safi sana. Jamani, kama mtu anataka kufanya kazi sasa na production yako, wewe unapatikana wapi? Tunayo okay. Physical address. Yep. Tunapatikana Sinza mbele ya Waitini. Ndio. Kituo cha Darajani. Ukishuka tu utaona bango letu. Ofisi iko hapo hapo tu ukishuka kwenye barabara ya daladala hizo na magari makuu. Magari I mean. Ndio. Unashuka hapo, unaangalia upande unaofuata, utaona bango letu, tunapatikana hapo, lakini tunayo mitandao ya kijamii pia. Kukurahisishia kwa sababu utandawazi umekuwa mkubwa. Ndio. Tuna page yetu inaitwa EMG Records. Okay. EMG Records ile yenye S mbele. Ndio. Alafu tunayo page nyingine inaitwa EMG Limited. Lakini tunazo nyingine, na nyingine ni ya production ya video na picha kama hivyo. Zipo lenye inaitwa EMG Production Studios. Lakini mimi mwenyewe ndio kwa mtandao wangu wa kijamii ni OG Keys. OGGYKEYZ. Utatupata huko. Sawa. Ebana, kwa waimbaji wote mnaweza mkamtafuta OG. Kubwa tukio la kipekee, album launch ya kwake Ashley Nassari. Tuendelee kuzungumza hapa Ashley, manake siku zinasogea hivyo. Yeah, ni kweli. Una watu wengi sana ambao wanafuatilia uimbaji wako, wanabarikiwa sana. Yeah, comment ambazo nyingi umekuwa unazipokea, watu wanasemaje juu ya huduma yako? Wanatoa comment nzuri. Yeah. Wanatoa comment nzuri. Ndio. Nzuri. Waga sipokee comment mbaya. Of course hakuna, napokea comment mbaya, lakini nzuri zinakuwa nyingi sana. Zao. Ambazo zinanipa nguvu ya kuendelea mbele. Kazi yako ama uimbaji wako na huduma kwa ujumla kwa mataifa wenzetu tayari zimeshawafikia? Ndio. Taifa gani na taifa gani? Angalau tuweze jua kwamba sasa tuseme tu isingekuwa corona basi ningekuwa nimeshatembea nchi nyingi sana. Oh, na mialiko pia ipo. Yeah. Kwa hiyo na maana ukishaalikwa nchi tofauti tofauti, maana yake huduma yako imeonekana. Safi sana. Yeah.
kumekuwa kuna baadhi ya watu wanalalamika video za gospel, kuna baadhi ya video hazina viwango lakini zinachezwa. Umejipangaje katika utengenezaji wa video zinazokuja huko mbele? Maana tunahitaji kuona pia mabadiliko makubwa sana. Na nini unazingatia katika kuandaa video zako? Kama nilivyokuambia ndugu yangu Boniface Magupa, mimi sifanyi kazi peke yangu. Kwa mimi nikishaimba mambo ya video yule pale. Huyu anaitwa nani? Manake anaitwa Owen Boom, director Owen Boom. Nafikiri leo akija kujibu hilo swali kwa sababu yeye ndo anasimamia video zangu zote. Sasa subiri kwanza kabla hajajibu. Wewe pia si unakuwa na mtazamo? Unapenda yani video yangu iwe hivi. Nataka mawazo yako kwanza kabla ya director. Okay, mimi napenda video yangu iwe ya viwango. Ya viwango. Hiyo video ambayo inaweza kupigwa katika TV yoyote ile. Okay. Yeah. Hakuna ambaye apendi ya viwango. Yeah. Yale mawazo yale ya ndani, yani kwamba yani uwogo na picha gani yani ya video zako? Yani namna ambavyo unakuwa unataka kuziandaa. Mimi napenda live kuona hata video zangu pia napenda zionekane katika mfumo wa live. Sawa sawa. Hayo ndo nitani. Hapo nimekujibu. Hapo sasa umenijibu, sasa uniambie director. Director ana maswali yake na yeye. Yaani kweli ni kweli. Kwa hiyo bana, kumbe kuna vitu manake kila kitu ongea na manager. Ongea na director. Wewe una? Bana sawa. Yaani kweli. Event yako itakuwa ya kiingilio? Hapana, itakuwa ni free kabisa. Kwa nini free? Tumeona tuweke free tu. Tumeona tuweke free kwa wakati huu, lakini nafikiri kwa wakati mwingine tutaweza tukafanya hata kiingilio, lakini kwa wakati huu Mungu amesema na sisi kwamba tuweke free. Hebu tupe maelekezo, tunafikaje pale siku ya tukio? Kwa wale wanaotoka ukumbi huko Sinza Mapambano. Ndiyo. Katikati ya Sinza Mapambano na Mori. Ukumbi wa Emmanuel Osana Church. Kwa hiyo ukitoka Afrika sana ukishuka tu Mapambano. Ndio. Ukiingia ukumbi wa Emmanuel Osana unaonyeshwa. Yaani sehemu yote ile ukishafika Mapambano tu. Ndiyo. Sinza Mapambano basi utakuwa umeshafika eneo la tukio. Okay. Ndio. Safi sana. Jamani, kama una swali lolote kwa Ashley Nasari kuelekea ku launch album yake unaweza kumuuliza kabla hajatoka ndani ya studio. Ni tukio kubwa ambalo linafanyika tarehe 4 mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Harusi lini? Harusi ni tarehe. Harusi ni tarehe 17 mwezi wa 10. Aha, tarehe 17 mwezi wa 10. 4 mwezi wa 10, 17 mwezi wa 10, wiki mbili mbele. Ndio, ndio. Eh bana, safi sana. Yote haya, ai bana rasa, na kama management. Raha sana. Kwa hiyo yote haya yanaenda kufanyika kwenye mwezi mmoja. Yeah, ni kweli. Safi sana. Michango inatolewa jamani? Watu wanatoa michango ya harusi? Michango anatoa. Bana, hebu piga simu kwenye namba 0672939991 sasa hivi uzungumze na Ashley Nasari pamoja na OG meneja wake. Na naomba bana, mpo wengi bana, nataka wote tuwasikie hapa mpaka director. Yeah. Shalom BM anasema kwamba nampongeza Ashley lakini pia OG Keys my young ni hatua kubwa. Nakumbuka vile alianzaga music kitambo kule Moro. Nilimshuhudiaga asolin zake, so ajitahidi kuwa mdogo hivyo. Mungu ataendelea kumpaisha sana. Huyu anaitwa Sosi Class kiko Tabata. Amina. Moro kumbe umeshakaa rafiki yangu. Nilikuwa nasoma. Uko unasoma? Bana wewe. Nasoma ulevi. Si mchezo bana. Msione watu wamefanikiwa, wametoka mbali. Nataka kuwa kama OG. Bana, hebu tu tuongee na director mmoja wapo hapa basi. Owen Boom. Hebu sasa yuko nawaita hivyo safi. Owen Boom, yani nafikiri kabla wajaja ninge